Kadri tunavyozungumza kutoka mwezi wa tatu tangu tutangaziwe kisa cha kwanza mpaka leo, Kilifi tumekuwa na visa 504. Na visa hivi 504 vingi vimepatikana hivi majuzi. Hivyo basi hii inaashiria kwamba idadi ya maambukizi katika kaunti yetu ya Kilifi imeanza kupanda na kupanda kwa kasi. Tuko na wafanyikazi wa afya zaidi ya 24 toka janga hili lianze, ambao kwa bahati mbaya wameambukizwa virusi hivi wakiwa kazini. Tuko na wafanyikazi kutoka idara tofauti tofauti za kaunti ya Kilifi, ambao pia kwa sababu ya kutangamana na watu ambao wanakuja kutafuta huduma kwa ofisi yetu, kwa bahati mbaya pia nao wameambukizwa virusi hivi. Ofisazi 6. Kuanzia kesho maafisa ambao ni wa serikali ya kaunti yetu, itabidi ile idadi ya wafanyikazi ambao wanakuja katika maofisi yetu tuipunguze, na tubaki tu na wale wafanyikazi ambao ni muhimu. Tena sana, wote ni muhimu, lakini kuna wale wazungu wanaita critical workforce. Tutapunguza ile idadi ya wafanyikazi katika maofisi yetu, na tutabaki na wafanyikazi wale ambao pengine hatuwezi kuendesha serikali ama kupeana huduma kwa mwananchi pasipo wao kuwa katika maofisi.